إله إلا الله، الله أكبر، محمد رسول الله، يا حبيب الله بعدكم شكر الله سبحانه وتعالى أنكم تكيا زيادة خير نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أولا هاتنا بودكم شكر الله سبحانه وتعالى وكتجاليا حي نوزيما نأفيا وكتجاليا كوا ميونغوني مواجواكي أمباو تنحضريا كتك مامو يا خيرات كما هايا كتك زيل فرائض من فرائض الله. هيني توفيقياك يا الله سبحانه وتعالى كواني وينجي والتماني كما هيفي لكني Mwenyezi Mungu hajapanga kuwa hivyo. Watukufu Islam, nayusia nafsi yangu na nyie pia katika jambo la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fattaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Mcheni Allah haki ya kumcha wala msijemkafa ila mjisalimisha mko Uislamu kamili kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Hii ni zawadi yake yeye Allah. Yoyote mwenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah atamjalia sehemu ya kutokea katika matatizo yake. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Yoyote mwenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah atamfanyia wepesi mambo yake. Wa man yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'atihi wa yu'dhim lahu ajra. Mwenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah atamsamehe makosa yake na atamtukuza ujira wake. Bali ni silaha فمن اتقى واصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. من يكمش الله سبحانه وتعالى كسوا سوا akatengeneza ucha Mungu kisawa sawa, mtu huyo hana hofu wala hana huzuni katika maisha haya kidunia na maisha ya kiakhira. Bali Mwenyezi Mungu anasema inna lilmuttaqina mafaza, hakika ya wale wacha Mungu wamefaulu. Mwenyezi Mungu atujalie katika wacha Mungu tuliofaulu. Watukufu Islam, tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kuwa katika miezi au kuwa katika mwezi miongoni mwa miezi ya Kiislamu. Rajab imethibiti na tumeambiwa katika ushahidi mbalimbali kwamba ni katika miezi mitukufu. Pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema katika surati Tauba aya ya 36, inna iddat ash-shuhur 'inda Allah 12 shahran fi kitabillah يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم فلا تظلموا فيهن أنفسكم. Mwenyezi Mungu anasema hakika ya idadi ya miezi toka Mwenyezi Mungu alipoumba hii dunia ni miezi 12, na ndani yake kuna miezi minne mitukufu. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam kaja kutufafanulia miezi minne mitukufu ni ipi. Ni ile Dhulqaada wa Dhulhajj wa Dhulhijja wa Muharram, na huu mwezi uliojitenga, mwezi wa Rajab. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie miongoni mwa waja wake ambao hatutajidhulumu nafsi zetu katika kipindi hichi cha miezi mitukufu, bali ni yote tujitahidi kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuzidishe, kwa sababu Mwenyezi Mungu kaitukuza na sisi tuitukuze katika mambo ya khairati mbalimbali. Jikaribishe kwa Allah katika mambo mbalimbali, katika khairati mbalimbali, kutoa sadaka, kufunga japo haijaja saumu hasa ya mwezi wa Rajab, lakini kufunga. Ujikaribishe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa Allah katika mambo mbalimbali, kufanya ihsan, kuacha madhambi, kujikaribisha katika ibada mbalimbali. Watukufu Islam, hutuba yangu ya leo itazungumzia huquq al-yatam fil Islam, haki za mayatima katika Uislamu. Watukufu Islam, mayatima ni madhaifu, na Uislamu umekuja kuangalia haki za madhaifu. Uislamu ni dini iliyokamili, ni dini ambayo haijaacha chochote, ikaangalia haki ya madhaifu kama vile mafakiri, maskini, ikaangalia wajane, wanawake, ikaangalia mayatima. Wote hawa Uislamu haikuacha kuwazungumzia katika kuwapa haki zao, na kwamba imewapa masuhulia
wale watu wa kuyabeba haya. Kwa hiyo tukufu Islam, tukigusia hii haki ya mayatima au haki ya mayatima ni jambo kubwa sana. Jambo ambalo yatima lau kama hakupewa malezi sahihi na akaachwa aendi atakavyo, maisha yake bila shaka yatakuwa mabaya. Hakuna mtu wa kumshika mkono pale anapokosea. Hakuna mtu wa kumliwaza pale anapokuwa na huzuni. Hakuna mtu wa kumwangalia katika mambo yote ya dirasa na masuala yote ya akhlaq na tarbia. Ikiwa hakukuwa na watu baada ya wazee wake huyu kuondoka wa kumshughulikia huyu kijana ambaye ni yatima kwa jina ambalo limewekwa, kwamba itakuwa hapa tumemkosesha haki zake. Na ndio maana Uislamu ukaja ukatupa masuhulia ya kuangalia mayatima. Na kuangalia mayatima, watukufu Islam, ni jambo la wajibu kwetu. Ni jambo la wajibu. Na Uislamu umeangalia mayatima katika nyanja mbali mbali. Katika tarbia, katika muamala. Umeangalia Uislamu kumuangalia yatima, tumuangalia yatima katika malezi. Tumuangalia yatima katika muamala, vipi ataishi na watu. Uislamu umekuja kumuangalia yatima hata katika udhibiti wa maisha yake hapa duniani, ataishi vipi yatima huyu na vipi ataweza kusaidiwa. Na ndio hapo Qur'an Karim, Qur'an tukufu na hadithi sharif, hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zikaja kueleza mambo mengi ya makanyo, tukakanywa kama tutaonia yatima. Zikaja zikaeleza hadithi nyingi za fadhila za juu ya kumlea yatima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati Dhuha, fa ammal yatima fala taqhar. Yatima usimnyanyapae. Yatima usimkaripie. Yatima usichukue haki zake. Watukufu Islam, bal Qur'ani imeenda mbali zaidi. Katika surati Al-Ma'un, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ara'aita alladhi yukadhibu bid-din. Umemuona yule ambaye anaikadhibisha siku ya mwisho, yani anaikataa siku ya mwisho, yule ambaye haamini kwamba kutakuwa na siku ya malipo, umemuona? Sikiliza jawabu la mbele. Fadhalika alladhi yad'u al-yatim. Yule ambaye anamsuta yatima, yule ambaye ananzuilia yatima kumpa haki zake, yule ambaye anafanya yatima asiwe salama katika maisha yake. Fadhalika alladhi yad'u al-yatim. Utukufu Islam, ikiwa jambo hili limefika mpaka kuikadhibisha dini au kuikadhibisha siku ya mwisho, bila shaka ni jambo kubwa sana. Jambo kubwa kiasi ya kwamba tunataka tulielewe na tulifahamu. Bila ya kuwa makini na kuangalia mayatima, tutapata mujtamaa ambao hauko salama baadaye. Tutapata mujtamaa ambao sivyo vile Uislamu unavyotaka. Hawana makosa, tabani watalipo wao, lakini sisi ndio tulioanza kukosea katika kutokuwalea malezi sahihi. Nimeamua kuileta hutuba hii kwa sababu leo imejengeka vibaya kwamba mtu yatima ni wale wa akariba, wale watu wake tu. Kafa mdogo wake, wale mayatima ndo wake. Haangalii mayatima kwa jamii Islam. Atakiwa taban kuanza karibu sawa, lakini pia kama na uwezo ni kuangalia vile vile walio mbali, mayatima ambao wanadhalilika. Na itakuwa ni makosa makubwa sisi ikiwa tunawaona mayatima wanadhalilika halafu wetu nasema, ah, si wana jamaa zao, si wana ndugu zao. Kama hukufanya juhudi yoyote, itakufikia
katika hali mbaya ambayo Uislamu utakushtaki au Uislamu utapata majukumu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa tukufu Islam, kuna hadithi nyingi ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam kaja kuleta fadhila za kuwalea mayatima. Mayatima hawa, yatima ni nani? Tabaan ni yule aliondokewa na baba yake, au baadhi ya maulama waliondokewa na mmoja wa wazazi wake. Lakini zaidi katika Uislam, yatima ni yule ambaye kaondokewa ni baba yake, ambaye baba ndiyo masulia wa masuala yote ya mtoto yule. Tabaan na akiondoka mama yake, vile vile anataka angaliwe. Lakini tuangalia sisi kwa binadamu, yatima ni yule aliondokewa na baba yake, wasema kwa mnyama ni yule aliondokewa na mama yake. Watukufu Islam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaelezea mengi na kumweka karibu na yeye peponi, Jannatul Firdaus, yule ambaye atakuwa anamwangalia na kumshughulikia yatima. Mtume anasema, ana wakafiru liyatimi fil janna hakadha, mimi na yule ambaye mwenye kumshughulikia yatima, mimi na yule ambaye mwenye kumwangalia yatima, kahataina fil janna. Akaonesha vidole viwili hivi, kidole cha sabab na alwusta, kidole hichi na kidole cha kati, akaonesha hivi, kisha akawa anavipanua na kuvibana namna hii, na huko anaeleza, tutakuwa hivi peponi, mimi na yule ambaye atakuwa analingania au atakuwa anamshughulikia yatima. Akaonesha vidole hivi juu. Halafu hadith nyingine, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man qabadha yatiman min baiti muslimina ila taamihi wa sharabihi adkhalahu Allahu aljannata albatta illa an ya'mala dhanban la yughfaru lah. Anasema yule ambaye atamshughulikia au atamchukua yatima na akawa anamshughulikia katika mambo mbalimbali, mpaka yatima yule katika kula, mpaka katika kumsomesha, mpaka akawa yatima yule yuko salama kama watoto wake, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Mwenyezi Mungu atamuingiza mtu huyo peponi moja kwa moja, labda mtu huyo afanye dhambi ambayo dhambi hiyo haitasameheka, maana yake katika kabairi dhunub. Lakini katika makosa madogo madogo, kupitia kumlea yatima, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataweza kumsamehe na kumuingiza janna, na awe na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadith nyingine, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man kafala yatiman lahu dha qarabatin au la qarabatan lahu fa ana wa huwa fil janna kahatain. Yule ambaye atamlingania yatima, yule ambaye atamlea yatima, yule ambaye atamshughulikia yatima, ikiwa yatima huyo ni wa karibu yake katika jamaa au wa mbali, pengine hamhusu hili wala lile, ila kutokana na Uislamu tu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuingiza peponi mtu huyo, na atakuwa na mimi katika pepo kahateni. Akaonesha vidole viwili juu cha kati, huku akifungua na kuvibana, akiwa na maana kwamba watakuwa pacha pacha na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Zawadi kubwa ambayo Uislamu umeweka kumlea yatima. Hadithi nyingine, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man ala thalathata min al-aitam kana kaman qama laylahu wa sama naharahu wa ghada wa raha shahiran sayfahu fi sabilillah wa kuntu ana wa huwa fil jannati akhwan kama anna hatayn ukhtan. Mtume anasema yule ambaye atalea mayatima watatu au zaidi, au atawashughulikia mayatima watatu kisawasawa mpaka mayatima hao wakawa salama, sikiliza zawadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoiweka. Mtume anatuhadithia, mtu huyu kama vile anasimama usiku siku zote kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kama vile anafunga mchana kwa ajili ya kutaka radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, ajira zake. Na kama mtu huyu akifanya hivi, kama vile kachukua upanga asubuhi yake na kwenda kupigana vita na akafa huko, basi mtu huyo atakuwa kahataini fil janna, au atakuwa ndugu yangu peponi kama vidole hivi vilivyo ndugu ukiviangalia.
ni zawadi kubwa sana watukufu Islam. Ni zawadi kubwa na tunatakiwa tuitafakar, kwa sababu ni jambo kubwa na ni jambo lenye maslahi ya umma. Bila ya kuangalia hili watukufu Islam na mayatima walio wengi, tunaweza tukaharibikiwa katika malezi. Watukufu Islam, pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuelezea fadhila za mayatima kuwalea vizuri na kuahidi janna, lakini akatupa tanbihi kwamba yatima hatakiwi kufanyiwa mabaya, yatima atakiwa afanye uzuri. Na akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, khairu baitin fil muslimin baitu fihi yatimun yuhsanu ilayhi, nyumba bora katika nyumba za Uislamu. Kama unataka kuiangalia nyumba bora, usiangalie kwa mapaa mazuri na kwa vigae vizuri au kwa nini, la, nyumba bora katika Uislamu ni ile nyumba ambayo kuna yatima ndani yake, lakini na yatima yule anafanyiwa wema, anapewa haki za kiyatima. Lakini nyumba mbaya, wa sharru baitin, na nyumba mbaya kabisa ya Uislamu ni ile nyumba ambayo ina yatima lakini anafanyiwa ubaya. Hatakiwi tuwafanyie ubaya watu wa Islam. Na haya yanakuja kuwafanyia ubaya kwa sababu ya nafsi zetu, kwa sababu ya imani zetu, lakini wakati mwingine hata kwa sababu ya vishawishi wa ahli zetu majumbani. Pengine mtu anathamini zaidi mtu mtoto wake, tabaan mtoto wako ni mtoto wako, lakini kwa fadhila hizi zilizotajwa na kwa tahadhari hii iliyotolewa, tuwe makini sana kuwalea mayatima ndani ya majumba. Tuwe makini na tutahadhari kuwafanyia mabaya mayatima. Lakini pamoja na tahadhari, hatujaambiwa tuwasute mayatima, kwa sababu hata maswahaba walifahamu hivyo vibaya. Walifahamu vibaya vipi? Kuelezewa kwamba haki za mayatima na nini, pale ilipokuja aya wala takrabu mala liyatimi illa billati hiya ahsanu hatta yabluga ashudda wa aufu bil ahdi innal ahda kana masula. Ilipotajwa aya hii au ilipoteremshwa aya hii, masahaba wakashtuka kidogo. Wala takrabu mala liyatimi illa billati hiya ahsan, musikaribie mali ya yatima isipokuwa kwa njia zilizo mzuri. Wao wakafahamu kwamba hawatakiwi kuigusa mali ya yatima kwa njia yoyote. Wakaona kwamba hata kile chakula ikiwa na yatima, basi watengewe mbali, mifamika, na mali yao isije ikaguswa, kwa sababu walikuwa na mcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mungu kashawakataza wasikaribie mali ya yatima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha aya leo katika surati Al-Baqara, wayasalunaka 'anil yatama qul islahu lahum khair, wanakuuliza hao kuhusu mayatima. Mayatima wawafanya nini katika kuweka kwao, kuwalisha kwao, au katika nini wao walishasema wanawatenga? Mwenyezi Mungu anasema wa in tukhalituhum fa ikhwanukum, mukiwachanganya kama watoto wenu hao mayatima, hao ni ndugu zenu. Wallahu ya'lamu al-mufsida min al-muslih walau shaa Allahu la'anatakum inna Allaha azizun hakim. Lao Mwenyezi Mungu ingetaka ingekupatishia tabu mkawa hivyo hivyo, lazima mweke mbali mbali, lakini akawapeni ruhusa. Wayasalunaka 'anil yatama, wanakuuliza kuhusu mayatima, basi sema ya Muhammad, qul islahu lahum khair, sema kuwafanyia wema ndiyo kheri nyinyi. Lakini wa in tukhalituhum fa ikhwanukum, kama mtachanganyika nao, mtachanganyika au mtawachanganya na watoto wenu, basi hiyo ndiyo bora kwenu, na Mwenyezi Mungu anamjua nani mbaya nani mzuri wakati wa kuyafanya hayo. Muwe na tahadhari, hata kama mtawachanganya, muwachanganye kiikhlas, msije mkawachanganya kinafiki nafiki, muwachanganye kiikhlas, kwa sababu ndani yake mbali ya kumlea kwa mwanapata fadhila, ni wajibu wako katika kuyafanya hayo. Watukufu wa Islam, uhakika wa mambo, kila mmoja hapa lau
atatasawar na aone mfano mimi nife sasa hivi. Ndio. Na vichanga kule nyumbani vitashughulikiwa vipi? Ndio mayatimao. Na kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni jambo hilo analifanya wakati wote. Na si kwamba wale mayatima wao wameteka kuwa wao mayatima. Na si kwamba wale waliotangulia mbele Allah walitaka kuwaacha watoto wao mayatima. Hii ni katika kadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba mtu anapokufa na kuwaacha mayatima tunaachiwa masuhulia siye. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katunabahisha na kutueleza waliyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alayhim falyattaqullaha waliyaqulu qawlan sadida. Waogope wale ambao law taraku min khalfihim wataacha chuma yao au nyuma yao vizazi au watoto madhaifu, wanaogopa juu yao, basi wamche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na waseme maneno yaliyo mazuri. Ilipoteremka aya hii Sa'd bin Waqas alikuwa ni katika wenye uwezo, na akamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu mali yake, na yeye ghani tajiri, Abraham bin Auf, akasema ya Rasulullah, mimi nina mali nyingi na nina mtoto mmoja wa kike. Ya Rasulullah, nitoe mali yangu thuluthi mbili, nitoe mali yangu thuluthi mbili katika fi sabilillah. Akamwambia la. Akamwambia nitoe nusu. Akamwambia la. Akamwambia nitoe thuluth. Mtume akamwambia naam, wa thuluth kathir, na thuluth nyingi. Alafu Mtume akamalizia kusema kwamba kuwaacha watoto wenu wakiwa katika hali waliyozoea ya kiuwezo ni bora zaidi kuliko kuwaacha watoto wenu wakiwa wanaombaomba. Kwa maana hiyo, watu wa Islam, mtu kadri atakapokuwa na yatima, basi ajitahidi kuwa na malezi mazuri ya mtoto yule, na kwa lugha iliyo mzuri, hata ikiwezekana amuite kwa lugha ya kiupendo, ya bunayya, ewe mtoto wangu, au maneno mazuri ambayo mtoto yule yatamrithisha. Lakini vile vile waogope, na hapa na watu watahadhari, waogope, tunakuwa na kesi nyingi sana katika washirika wa watu wanaposhirikiana, na mmoja katika washirika wale akaondoka duniani, yule mshirika anafanya kwa lugha ya kimjini figisu figisu, almuhimu mali ile aipate yeye, na kusema marehemu hakuwa na haki kadha wa kadha wa kadha. Hii ni dhambi, watu wa Islam. Humdhulumu marehemu, bali unamdhulumu yatima. Kuna watu wanaushirika, wahadhari wenye ushirika, wenye patna, wahakikishe mara tu mtu anapokufa mwenzi wao na kuna mayatima, au hata kama hakuna mayatima, nazungumzia mayatima, basi wahakikishe kwamba mayatima wale au mali ile inakuwa salama, na hata kama ataiendeleza yeye, basi ahakikishe kama vile alipokuwepo marehemu anaiyafanyia uadilifu. Ufanye hivyo, tukufu Islam, kwa sababu maliki yaumiddin, mfalme wa siku ya mwisho atalipa malipo yote kama utakuwa na khiana. Wa kama tadini tudan, na kama unavyofanya ndivyo utakapofanyiwa. Kama wewe huogopi siku ya malipo, ogopa mali yako utakapokufa na wewe, kwa sababu utakapowafanyia mwenzako hivyo, na wewe iko siku utakuja kufanyiwa. Utakapomfanyia khiana mwenzako katika masuala ya kimuamala, mwenzako pengine alikuwa partner wako akaondoka, halafu unafanya khiana, basi ujue na wewe, hata kama huogopi siku ya kiyama, ogopa hao watoto wako, na wao ukija ukiondoka, au una uhakika kwamba wewe utaishi milele, hakikisha kwamba wao unaowafanyia uadilifu, na unafanya kila linalowezekana katika mayatima kupata haki zao. Watu wa Islam, nimalizie kwa kusema kwamba mayatima wanapoachiwa mali, mayatima wanapoachiwa mali, na mali ile ukawa unaisimamia wewe, nini sheria ya Kiislamu inasemaje?
sharia ya Kiislamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wabtalul yatama hatta idha balagha an-nikah fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilayhim amwalahum wala ta'kuluha israfan wa bidara an yakbaru wa man kana ghaniyan falyasta'fif wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf fa idha dafa'tum ilayhim amwalahum fa ashhidu alayhim wa kafa billahi hasiba. Hii ndio kaida. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza pale ambapo pengine tumeachiwa mayatima na mali zao tukazishughulikia, hatutakiwi kuzitupa mali zile, tutakiwa tuzishughulikie. Na kama watoto bado wadogo, hutakiwi kuwasutia mali ile, watakiwa uishughulikie mali ile. Lakini pale ambapo washafikia ukubwa, Mwenyezi Mungu anasema wabtalul yatama, yani ikhtabiruhum, watieni mtihani watoto kama wanaweza kushughulikia mali, hata idha balaghum nikah, mpaka pale watakapofika wakati wa nikah. Wakati wa nikah wafasir wameleza ni wakati wa bulugh, ushafikia baligh na mumayyiz anaweza kupambanua mambo. Basi fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilayhim amwalahum, ikiwa hapo watakuwa wana washakuwa tayari kupewa mali zao wapewe. Wala taakuluha israfan wa bidara, musipupie mukaitumia kwa fujo. Ayakbaru, eti wakishakuwa wakubwa hawa, mimi sikuji kupata kitu chengine, ngoja niitie adabu hapa hapa. Wakishakuwa wakubwa hawa, wakishajanjaruka, mimi siwezi kuipata mali yao tena. La, usije ukafanya. Mwenyezi Mungu katahadharisha. Mungu tena anasema waman kana ghaniyan falyasta'fif, ikiwa yule mtu ana uwezo wake bila kuigusa mali ya mayatima asiiguse, aiendeleze vizuri. Ama ikiwa ni masikini yeye anayeshughulikia mali ya yatima, waman kana faqiran falyakul bil ma'ruf, ale ile mali kwa wema kiasi tu kwamba na yeye asife njaa. Fa idha dafa'tum ilayhim amwalahum, pale ambapo mtawarejeshea mali zao, fa ashhidu alayhim, washuhudisheni watu kwamba sasa tunawakabidhi mali yao. Wakafa billahi hasiba, na Mwenyezi Mungu anatosha kuwa ni mwenye kuhesabu. Watu wa Islam, kushughulikia mali ya yatima ni wajibu kwetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza hayo, wa antaqumu lil yatama bil qist wa ma taf'alu min khairin fa inna Allah kana bihi alima. Kuwasimamia mayatima kwetu sisi ni jambo la wajibu, ni jambo la lazima, hatuna khiari. Ikiwa tutafanya kwa mmoja mmoja, kumchukua mtu majumbani kwao, au hata kufanya kuwakusanya pahali pamoja, lakini nitoe tambihi, hawa wanaokusanya mayatima pahala pamoja, falyattaqullah, wamche Mwenyezi Mungu, wasifanye njia hile ni njia ya biashara, wahakikishe wanayafanya yale kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili wapate radhi za Allah. Ikiwa mtayafanya hayo kwa hakika kwa radhi za Allah, wallahi nyinyi ni watu wakubwa na daraja za juu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mtakuwa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini ikiwa mnafanya vinginevyo, mnajiandalia na moto, mnakula moto, mnakula moto. Watu wa Islam, Mwenyezi Mungu anasema innal ladhina yaakuluna amwala al-yatama dhulman innama yaakuluna fi butunihim nara wa sayaslawna saira, hakika wale ambao wanakula mali ya yatima kwa dhulman, hao hawali chochote na matumbo yao isipokuwa wanakula moto. Innama yaakuluna fi butunihim nara, si vinginevyo watu hao wanaokula mali ya yatima wanakula mali, wanakula katika matumbo yao moto. Wa sayaslawna saira, na watakwenda kuingia katika moto wa jahannam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ijtanibu sab'al mubiqat, jiepusheni, jiekeni mbali na mambo saba yenye kuangamiza. Qalu ya rasulullah wa ma hun, wakamuuliza ya rasulullah ni yapi hayo. Mtume akaanza kusema ashirku billah, kumshirikisha Mwenyezi Mungu, wasihir, na uchawi, wa qatlun nafsi allati haramallahu illa bilhaq, na kuwa nafsi ila aliyoharamisha Mwenyezi Mungu isipokuwa kwa haki, wa aklu riba, na kula riba, wa aklu mali liyatim, na kula bali ya yatima, watawala yawmu zahab, na kukimbia siku ya vita, wa ghadfu almuhsanati alghafilati almu'minati, na kuwazulia wanawake wema eti wachafu. Watu wa Islam, haya mambo saba Mtume kayataja kwamba ni mambo machafu, haya ni mambo ambayo yatakuangamiza.
kufanya nini? Kula mali ya yatima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kupitia hutuba hii tuzinduke kupitia mayatima. Na mtu atamani kama hana yatima, kama atakakuwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi ahakikishe anatafuta yatima, au kama hawezi kukaa na yatima ahakikishe haipiti isipokuwa anatafuta yatima walipo na kuweza kuwasaidia. Hata kama wewe huna uwezo wa kumsaidia yatima 100%, msaidie 50%. Huna uwezo 50, msaidie 25. Huna uwezo hata 10%, msaidie yatima, na wewe utakuwa katika fungu la waliowashughulikia mayatima. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa alihi wasallam.